Lakini nataka nitume ujumbe kwa sababu nimeona ile maandishi imepelekwa kwa political parties na UDA na ANC na Wetangula. Mimi sikuenda kwa William Ruto kutafuta kiti. Nilimwambia William Ruto katika mkutano wetu wa Dubai, mimi na yeye nikamwambia usiniulize mimi nataka nini, sitaki chochote. Kile mimi nataka ni ugawaji wa rasli mali igawiwe kulingana na wingi wa watu na akakubali. Hiyo kitu sikuiona kwa hiyo maandishi leo. Na nimempigia William Ruto nikamwambia, ndugu, nataka ufafanue hii maneno nimeona. Nimeona mmegawa viti madabati sijui na nani 30%. Mimi sitaki hata 1%. Lakini nataka wakaaji wa mlima, sio wa Kikuyu, wakaaji wa mlima Kenya waweze kusaidika na hiyo serikali yake. Kama haiwezekani, kama haitafanyika, sisi tutaondoka. Hata tukiondoka tukiwa wa 10, mtakuja kujua ni nini nilikuwa nimeona. Tunaelewana lakini?